Let's pray first. baba katika jina la yesu kristo ninakushukuru na ninakupa sifa nakupa utukufu nakupa wema wote ewe mungu pokea sifa na utukufu maana huu ni mujiza kuketi hapa usiku wa leo nalibariki jina lako ninaliinua jina lako na nalipewa jina lako kwa sababu ewe ni mungu peke yako asante kwa wema wako asante kwa kila mmoja ambaye alisimama na kuniombea mungu wa majeshi ya kwamba ewe ni mungu na ewe ni mtakatifu na ewe ndiwe bwana jina lako libarikiwe na jina lako linuliwe jina lako lipewe sifa na jina lako lipewe utukufu katika lolote tutakaloenda kulinena mahali hapa twaomba liwe kwa sifa na utukufu wa jina lako na ni katika wema wa kristo twaomba na kuamini basi niko hapa na nasimulia tu uokovu wa mungu ambao ameuleta ndani yangu na niko hapa kusema yaliyonipata na niko hapa kuyasimulia yote na kilichosemekana na yaliyonipata mimi kama mwana wa mary kwanza nataka kumpa mungu sifa na utukufu maana aliponitoa si kwa uweza wala si kwa nguvu bali ni kwa uwezo tu wa mungu wapendwa niko bado niko hapa nilipo maana sikujua ya kwamba ninaweza kufikia hapa basi kwa ufupi ni kwamba mnamo tarehe ishirinna moja mwezi wa sita mwaka elfu 2020 e, ndio ilikuwa siku yangu ya mwisho mimi kuwa ya kwamba nilikuwa huru na usiku mbili. wa kuamkia tarehe 22 mwendo wa saa tano hivi nilipokea simu kutoka kwa diplomatic police station ambayo kwa wale ambao wako nchini saudi arabia diplomatic police station iko ndani ya dq dq ni mahali ambapo kuna nyumba za watu kuishi na pia ndipo mahali embassies nyingi zipo kwa hivyo kunaitwa quarters na nilipigiwa simu kutoka huko na nikaambiwa ya kwamba nafaa kujipresent kwa hiyo police station na kwa sababu mimi ni mkenya na ninatii sheria za serikali kwa kweli niliamua kuondoka na kuenda kufika pale kwa police station. mwendo wa saa sita hivi nikishaongea na marafiki zangu nilikuwa na gari ambayo nilikuwa ninaenda kuuza ticket za matanga ambazo tulikuwa nazo kuna mtu alikuwa amenipigia simu ya kwamba ticket upande wa mluhamam so niliondoka na kuelekea na nilipopigiwa simu kweli nilitii sheria na nikaondoka nikafika nilipofika niliwekwa hapo chini nikaulizwa wewe ndio pita nikawaambia yes wakaniambia keti hapo na kwa sababu nilikuwa na kikohozi kikohozi hivi na unajua hii kuna covid 19 wali waliniambia nisimame nisubiri wakati nilisubiri sikuambiwa jambo lolote bali niliona polisi amekuja na chain na ameniekea kwa miguu na akaniekea kwa mikono na nikawekwa kwa gari na nikaondoka nikaperekwa shemesi mahali pa covid 9 wakakataa kunipima wakanipeleka kwingine wakakataa kunipima tulitembea mpaka mwendo wa saa tatu ama saa 4 ya usiku ndipo walifika mahali ambapo nilipimwa covid 19 That was on monday usiku wakati walinipima covid 19 waka jaribu ya kwamba hawawezi niweka mahali kwingine ambapo watu wengine wapo basi nikaondolewa ni wakajaribu kutafuta mahali ambapo wangeweza kuniweka lakini haikuwezekana so mwendo wa saa saba ya usiku kuamkia tuesday nilipelekwa nirudishwa eh, police na diplomatic ah, uh, baada ya hapo captain alikuja ambaye alikuwa anifanyie mahojiano kwa hivyo captain alipofika niliketi nikisubiri aa, niongeleshe lakini kwa sababu sielewi sana lugha ya kiarabu nilimwambia kwamba nitataka mtu mwenye anaelewa kuongea kiingereza so baada ya hapo nikaambiwa keti hapa usubiri nikatolewa mahali nilikuwa nimeketi nikasongeshewa kiti karibu na mlango fulani hapo katika hiyo police station basi kukakaa hivi kwa muda mfupi muda wa dakika kama 45 nilimuona mmoja wa ubalozi ambaye ni shogi akija wakiwa watu wawili wakiwa wanafuatana walipoingia ndani ya walipoingia ndani ya station walipokuwa wamechukua hatua mbili kuingia ndani waliniona shogi aliponiona alikimbia akarudi kutoka nje aliponiona alikimbia akarudi kutoka nje na mimi pia nikawa nimemwona so, aliporudi kutoka nje nikatolewa mahali nilikuwa nimeketi nikaingizwa kwa rumu nyingine hapo nikaketishwa kwa muda nikaketishwa kwa muda kwa akili yangu nikakaa chini na nikapiga magoti nikamwambia mungu asante kwa kunifungulia hii ambayo sikukuwa nimejua basi niliperekwa katika baada ya hapo baada ya muda, muda kama 40 na tano dakika nikaitwa tena mara kwa ile room ya askari na kulikuwa na mzee mmoja hapo wa kutoka coast. ninafikiria ni mmoja wa wazee ambao walipewa wakati wa ambasada alikuwa anapatiana baada ya hapo nikapelekwa hapo na nika nikaanza nielezewe kilichofanya nifike mahali hapo niliulizwa swali la kwanza kwamba wewe ni nani ulikuja saudia kama nani nikawambia kwamba nilikuja kama dereva na hizi mambo zote ambazo wewe hufanya nani alikutuma nikauliza mambo magani basi kufikia hapo nika ule mzee akawa ameanza kuongea kiswahili na huyo mzee mimi nikamwambia nimekuona umekuja na shogi kwa hivyo hii ni frame up yenu yisianze tena nikaambiwa ya kwamba nikaambia huyo mzee ya kwamba wewe umekuja hapa na shogi mbona muku kuja direct kwangu akaniambia wachana na mambo ya shogi mimi nimeletwa hapa kufanya utafsiri so kilichofanyika nilionyeshwa live videos ambazo huwa ninazienda nikaambiwa hizi huwa unafanya kwa nini nikamwambia hii nilikuwa ninafanya kwa muda mrefu swali la pili niliulizwa hao wasichana wako wapi tupereke penye wako tunawataka nikawauliza wasichana wa gani wakansisti ya kwamba wewe tupereke penye wako nikawauliza wasichana wa gani basi kukumbuka kurudi nyuma kwa akili yangu nikakumbuka ya kwamba mnamo tarehe ishirini na moja mwendo wa saa nne usiku nilipokea simu kuhusu wasichana kumi na tatu ambao walikuwa wametoroka kwa kampuni ya mahara na baada ya mimi kupokea hiyo taarifa nilichukua simu yangu mimi mwenyewe na nikampigia leba ofice wa ubalozi ambaye ni mr juma nikamwambia juma kuna video ina trend kwa facebook and that video ni ya wasichana ambao wametoroka kutoka mahara na kupikia hapo nimepigiwa simu ya kuulizwa ya kwamba wanaweza saidika vipi lakini watu kumi na tatu ni watu wengi sana na inasemekana wamekuja dq na wamekuja let na hawakuweza kufunguliwa kwa hivyo wanatafuta msaada juma akaniambia mimi nitaweza kuongea na mahara kikiwa kwamba nitaweza kuongea na mahara basi tuone ya kwamba kutakuwa namna gani nitakupigia simu back lakini tafuta hao wasichana unipatie majina zao ambao wote wametoroka kweli mimi nilitii sauti yake nilitii sauti yake na kweli nikatafuta na nikapewa majina ya hao wasichana na nikamtumia mr juma pasipo kuelewa ya kwamba Mr juma atageuza story ya hayo maneno kuwa ya kwamba mimi ndio nilienda kuiba wasichana kutoka manifuha kutoka kutoka mahara Company so nilipofika police station niliulizwa kuhusu hao wa wasichana mi nikawaambia wananiuliza swali gani wasichana wa gani baada hapo wakaniambia kwamba tunajua wewe unatorosha wasichana ukiwauza kwa nyumba zingine nikawaambia a job huyo mzee akaniambia wewe tuwakuleta hapa utoe penye wasichana wako na ukishawatoa tutakuachilia nikawaambia wasichana wa gani ambao niko nao sina nikaonyeshwa video lives nikaonyeshwa picha za watu wawili ambao sitaweza kutoa majina zao nikaonyeshwa picha za watu wawili hata kama itawezekana wacha tu niseme nikaonyeshwa picha ya idarus na nikaonyeshwa picha ya abdul na nikaambiwa wacha tuone kama watakuja kukusaidia wakaniambia fungua simu yako nikawambia sitaweza kufungua simu yangu mpaka nifike kwa mahakama nikaambiwa ya kwamba sisi na mahakama ni kitu moja kwa hivyo utafungua simu nikawaambia sitaweza kufungua simu yangu mpaka nifike kwa mahakama kufikia hapo kufikia mwendo wa saa tisa walisema sasa umekosa kuongea tutaona chenye kitafuata na hakuna mtu ambaye ataweza kuja kukuona na tutaona kama hawa watu watakuja kukuona jambo la pili nilielezwa ya kwamba nimetumia ambasada vitisho na saa hii kuna gari imewekwa kwa mlango wake maana alienda ku, kupatiana statement kwa police station ya kwamba mimi nataka kupeleka watu kufanya mgomo kwa embassy kwa sababu ya kifo cha rehab nikawambia ni nani amesema maneno hayo nipatieni any, anybody ambaye ama mahali ambapo nimefungua kinywa changu mimi mwenyewe nikasema ya kwamba embassy itapelekwa mgomo if they are feeling guilty of what they did maybe hiyo ndi inafanya wakuwe na hiyo wasiwasi ya kwamba mimi nataka kupeleka watu kwenda kugoma kwa ubalozi na embasy imeenda kulalamika kwa sababu yangu na wataona kama mtu yoyote atakuja hapa kunisaidia basi mambo mengi yaliongelewa kuhusu ubalozi mambo mengi yaliongelewa nikiulizwa ninafanya mambo haya kwa sababu gani nikawambia mimi sijawahi iba msichana mimi sijawahi mpeleka mtu kazini mimi sipelekangi watu kazi hapana basi nikatolewa nikapelekwa mahali pa police station nyingine mahali ambapo nilipumzika kesho yake si mtu hakuna mtu alikuja akaniona the third day walikuja wakanichukua sasa wananipeleka mahakamani lakini kufika pale mahakamani hatuku attend koti so nikarudishwa kurudishwa baadaye tena mchana tukatolewa tukapelekwa mahali kwingine kuchukuliwa tena nikarudishwa wiki ya kwanza ikakamilika wiki ya pili ilipoingia nilichukuliwa mara ya pili nikapelekwa sasa deportation tarhil deportation center, center. walikuwa wanipeleke kwa nia ya kuachwa huko ili niwe deported. hakuna mtu yoyote aliyenielezea chochote nimeshtakiwa na nini wala sikuwa nimepelekwa mahakamani kuelezewa ya kwamba haya ndiyo makosa yako na hivi ndivyo kunaendelea mm -mm. hakuna mtu aliniambia mimi nilikuwa tu na keti kwa gari naperekwa kwenye nitapelekwa nikirudishwa naenda kulala baada ya hapo nikapelekwa nika tarihil nikaperekwa nikachukuliwa nikachukuliwa kila kitu uh, ikabaki ya kwamba walikuwa waniwache huko lakini ikawa ya kwamba hawajakilia the paper works na kwamba ni baki ya kwamba nitakuwa so baada ya hapo kurudi tena kukapatikana ya kwamba kupitia ile ripoti walikuwa nayo nilikuwa nipelekwe mahali kwingine kwa mahakama so nikatolewa on wednesday najua ukiwa uko ndani hata siku unashindwa kuhesabu on wednesday the second week nikapelekwa kwa mahakama mengine kupelekwa kwa yale mahakama yule shehe aliponiona aliniuliza uko na ikama nikamwambia ndio Nikamu, akaniambia nita utolewe huyo shehe hiyo mahakama tukakaa hapo tukapelekwa kwa koti nyingine nikasubiri tukarudishwa kwa gari ripoti ikatoka yenye hawakukuwa wanatarajia basi nikatolewa hapo niliporudishwa police station nikaanza kuulizwa huyu ni nani ambaye amefanya hivi hiki ni nini ambacho kimefanyika nikawaambia chenye mnasema baada ya hapo day, police station. Kurudishwa police station sasa thursday nilikuwa nimemaliza nao siku sh kumi wakanibadilisha kunipereka kwa police nyingine ndio nikatolewa kwa hiyo politeshen ikapelekwa kwa polisteshen nyingine na yeyote ambaye alitoka kuja kunitafuta yeyote ambaye alitoka kuja kunitafuta alitumiwa vitisho alitumiwa vitisho watu walitoka hapa wakakuja kwa ubalozi wakaandikiwa barua ya waende washikwe maana wananitafuta watu walionitafuta walinitafuta lakini hakuna hata mmoja aliniweza kunifikia walininyanganya simu hawakukubali hata niweze kuongea na mtu mmoja namba zote pia zilitoka kwa kichwa sikuweza kuelewa chochote ambacho kilikuwa kinaweza kinaendelea basi nilipoperekwa politn kule kwenye niliperekwa plihen ya ni pili nilipelekwa last week kwa ile ilipofikishwa thursday usiku ya friday niliitwa na captain na akaniuliza swali moja uko na shida na kampuni yako nikawambia sina shida yoyote na kampuni yangu akanisainisha na akaniambia rudi ndani niliporudi ndani mwendo wa saa nne hivi tukaanza kuambiwa kwamba mtapelekwa tena kotini kufikia saa nane tulipelekwa kotini siku hiyo sikuweza kuatend mahakama nikarudishwa station tena nikalala sasa huo usiku ndio nilianza namba za watu kidogo kidogo na mtu akakuja hapo ndani akapatikana na simu huyo mtu aliyepatikana na simu niyo simu na hiyo simu niliyo nikapata nataka kubana jina lake nikapata jina la simu ya mtu mmoja ambaye ni mkenya na nikamwambia ni mwana nikamwambia nimeshikwa na nimeperekwa sahafa police station. na tafadhalini hapa mnaweza kuja kuniona na tafadhali kama mtu anaweza kuniletea nguo hapo ndizo taarifa ilianza kujulikana penye nipo so ilikuwa ya kwamba mtu akishikwa msaudi anaachiwa simu msaudi anaachiwa nini ana anakuja na simu na hiyo inasaidia mahali ambapo mawasiliano yangu ilianzia baada hiyo ilikuwa siku ya kumi na mbili ambayo mtu wa kwanza niliweza kuwasiliana na yeye basi juma mosi nilitolewa tukapelekwa mahakamani nikafika mahakamani kweli na tulipofika mahakamani niliweza kusomewa mashtaka ninaweza angalia makaratasi yaliyokuwa yamewekwa pale karatasi moja ilikuwa imeandikwa ya kampuni yangu mahara karatasi moja ilikuwa barua ya kutoka kwa ubalozi mimi sikushitakiwa na mtu mwingine na siogopi kusema ukweli ulioko ni kwamba nilishitakiwa na ubalozi wangu walikuwa wameniekea fe ya wasichana waliotoroka mahara kwamba ni mimi nilienda ni kawaiba mr. Juma i forgive you but mti ulioutandika mimi kuupanda mungu aliye juu atakujibu mr I'm a amamea driver but god is there to defend kila mmoja basi jumamosi nilipelekwa nikasomewa mashtaka nikaambiwa wewe uko suspect ya kwamba huwa unaiba wasichana ukiwauza nikawaambia hapana wakaniambia kwamba nilienda kwa kampuni nikapigana nikawaambia hata sijawahi years nimepigana kufanya nini ile picha ambayo ile picha ambayo Embassy ilitumiwa ya wasichana wakipigana mahara waliitumia wakasema ni mimi nilienda huko nikapasua vyoo nikawambia kama kweli nimepasua vio kwa kampuni kampuni ingeniitia polisi singeshikwa kutoka diplomatic quarters baada ya hapo wakaniambia nirejee ripoti itatoka after 5 days baada ya siku tatu ripoti ikatoka ya kwamba niweze kutolewa nikitaka kutoka niliweza kwenda kwa captain ambaye alikuwa on, duty on that day Nikastikauliza swali naomba kujua ya kwamba nimeshtakiwa na nani ukweli ulioko ni kwamba waliniambia umeshitakiwa na ubalozi wako why, why? kwa sababu nilipigania za rehab kwa sababu nilisema justice for rehab. for real. in the old people